الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. جانا تلكونا مجادلة ambapo tulikuwa na mashehe wetu. Sheikh unaitwa jina nani? Sheikh Said Omar Mnyeke. Na Sheikh pale unaitwa nani? Sheikh Jafar Hashim Mlembe. Lembe. Lema. Aha. Hawa ni watoka katika taasisi ya Ansar Sunna nadhani. Hapa Arusha. Kwa hiyo tulikuwa na maongezi jana kuhusiana na kuendelea utume, ambapo nilitoa aya za Qur'ani kuthibitisha madai yangu hayo. Na wao katika wanapopotea, wingi wa watu wanapopotea, basi ni lazima mitume waje kuwaonya watu na ili kuwarudisha katika njia. Sasa ustadhi akasema kwamba umma Muhammad hujapotoka, sasa kuna haja gani ya kuja mitume? Sasa kusema kwamba umma wa Muhammad hujapotoka, hii kidogo ilinichanganya, kwa sababu jinsi tunavyoelewa leo ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishasema kwamba umati wake utagawanyika makundi 73. Ule umma wa Muhammad ambao ulikuwa hujapoteka, kulikuwa hakuna makundi wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wote walikuwa ni kitu, umma mmoja chini ya kiongozi mmoja na kadhalika. Lakini baadaye taratibu watu wakaanza kupotoka, ndio maana akapatikana makundi. Kama leo kuna makundi, kuna Shia, kuna Sunni, sijui kuna nani, Barelvi, Deobandi, sijui nani na kadhalika. Hii ni alama kwamba watu wamekwenda mbali na mafundisho ya Qur'ani, wako katika upotofu. Ndio maana haya makundi yamepatikana. Kama ingekuwa makundi hayapo, basi tungeweza kusema kweli hapo hakuna haja ya kuja. Kwa hiyo kusema kwamba umma wa Muhammad hujapotoka, kwanza inapingana na kauli yenyewe ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba umati wangu utagawanyika makundi 73. 72 yote yatakuwa motoni isipokuwa kundi moja. Sasa haya 72 yote yatatoka katika umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yatatoka katika umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama anatoka katika umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mradi wake ni kwamba watu katika umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam watakuwa wamepotoka, wameiacha njia. Ndio maana 72 wote ikabidi wastahili kwenda motoni, na ni kundi moja tu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ni kundi lipi, akajibu ma ana alaihi wa ashabi, ni lile ambalo litakalokuwa juu ya mwenendo wangu na masahaba zangu. Na ustadhi akasema kwamba hatutapotoka tena baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufa, maadam tutaambatana na Qur'ani tukufu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hivi kwamba kama tutaambatana na Qur'ani tukufu na sunna zake tutapotea. Sunna ni ipi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Walikuwa ni umma mmoja, hawakuwa na makundi kundi namna hii. Kama sisi tumeshakuwa na makundi mengi mengi, ni kwamba tayari tumeshakwenda mbali na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, kama Qur'ani inasema mitume watakuja na Waislamu wakasema mitume hawaji, hiyo ni ushahidi mmoja madhubuti sana kuonyesha kwamba tayari Waislamu wamekwisha achana na itikadi ya Qur'ani tukufu. Wameshaachana na Qur'ani tukufu, na ndio maana makundi yametokea. Kama kuna aya chungu mbovu za Qur'ani tukufu ambazo zinathibitisha kwamba mitume watakuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambazo baada jana nilizitoa, kwa mfano sura An-Nisa aya 70. Sura An-Nisa aya 70, Mtume sallallahu, Mwenyezi Mungu anaeleza kabisa, watakaomtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hao
wamegawanyika katika makundi manne: manabii, masidik, mashahid na maswali. Sheikh wetu akatoa hoja akasema kwamba neno limelotumika pale ni ma. Ma linapotumika mradi wake hapo ni pamoja, na akatoa ushahidi kwa kutumia sababu nuzul, ambayo kwa hakika hii sababu nuzul kwanza sisi tuna mashaka naye. Haina ushahidi wote kuthibitisha kama kweli hiyo sababu nuzul ni kweli imetoka katika vyanzo ambavyo venye kuaminika, kwa sababu sababu nuzul ni mambo ya historia ambayo watu wamekaa wameandika, hii aya iliteremka hivi, kateremka hivi, mradi wake hivi na nini na kadhalika, lakini hakuna ushahidi wowote madhubuti kuonyesha kama kweli hiyo ndio nani. Ingawa imeandikwa katika vitabu, lakini sio kile kilichoandikwa katika vitabu na wanazuoni, basi hiyo mradi wake ni kwamba hiyo itakuwa ni sahihi. Kwa sababu hiyo sababu nuzuli inaelezwa, inaelezwa kwamba mtu mmoja alikuwa na huzuni sana mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia kwamba mimi wewe kifa sasa utawekwa pamoja na manabii wenzako, sasa mimi nitakuwa katika hali gani, kwa sababu mimi sinashindwa kuvumilia kuwa mbali nawe. Sasa hii sababu nuzuli ambayo naichukua hii riwaya ambayo ipo pale haisemi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa maelezo kwamba siku ya kiyama basi wewe utakuwa pamoja na utakuwa pamoja nami, kwa sababu utakuwa pamoja na manabii na masidiki na mashahidi na maswali. Haisemi kitu kama hivyo. Hiyo riwaya inasema fa unzilat hadhihi alaya, basi ikateremshwa aya hii. Aya inasemaje? Wa man yutillahi war rasula, wenye kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa ulaika, basi hao, ma'alladhina an'ama Allahu alaihim, wako pamoja, yani ni miongoni mwa wale aliowaneemesha Mwenyezi Mungu. Na kwa nini nimetumia tafsiri ya min ya miongoni? Kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu pale tayari kishaitumia aliposema minan nabiyina, badala ya kusema ma'an nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin. Na nikatoa naomba hicho kitabu, nikatoa ushahidi kwamba hii si kauli yetu ambayo tunayotoa sisi wa Ahmadiyya pekee, la, bali hii ni kauli za wanazuoni kadhaa akiwemo Mughira bin Shuba, no, huyu nani, Imam Raghib. Imam Raghib ambaye aliandika kamusi ya Qur'ani tukufu inaitwa Mufradat Raghib, na pia ndani ya Bahru al-Bahru al-Muhit nyebana jalada la pili ukurasa 282, anasema wa qawluhu ma alladhina anama Allahu alayhim tafsirun li qawli suratu alladhina an'amta alayhim wa hum alladhina dhukiru fi hadhihi al-aya wa dhahiru anna qawlahu min an-nabiyyin tafsirun lil ladhina anama Allahu alayhim wa ka'annahu qila man yutwi Allaha wa rasulahu minkum alhaqahu Allahu bil ladhina taqaddamahum mimman an'ama Allahu alayhim qala ar-raghib mimman an'ama عليهم من الفرق الأربع في المنزة والثواب النبي بالنبي والصديق بالصديق والشهيد بالشهيد والصالح بالصالح وجاز الراغب أن يتعلق من النبيين بقوله ومن يتوي الله والرسول أي من النبيين ومن بعدهم نقولياك ميونغوني موالو الوانيميشة نتفسير يقولياك نجي يا والو الوانيميشة اليوكو كتك الحمد na ndio watu waliotajwa katika aya hii ya 4 sura ya 4 aya 70. Nadhari ni kwamba kati yake miongoni mwa manabii ni tafsiri ya maneno ambao amewaneemesha. Ni kama kusema miongoni mwenu atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, Mwenyezi Mungu atamuunganisha na wale waliotangulia katika aliowaneemesha. Raghib akasema katika wale aliowaneemesha katika makundi manne katika cheo na malipo, yani hapo wataunganishwa katika cheo na malipo, sio tu kuwekwa pamoja, kwamba Waislamu wale watakaomtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulingana na kauli ya Sheikh ni kwamba sio kwamba watapewa vio hivi, bali watakuwa tu pamoja na wale ambao waliopita kule. Lakini aya huyu Imam Raghib anasema kwamba watawekwa pamoja kulingana na aya hii, ni kwamba watawekwa pamoja kwa nini?
katika cheo na malipo. Nabii kwa nabii, na sidiki kwa sidiki, na shahidi kwa shahidi, na sali kwa sali. Na ya Raghib akaruhusu kuunganisha kauli katika manabii na kauli yake na anayemtii Mwenyezi Mungu na mtume, yani katika manabii na walio baada ya hao. Kwa hiyo hii aya inatupa ushahidi kwamba kwa kumtii Mwenyezi Mungu na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watapatikana manabii katika Uislamu, watapatikana masudiki, watapatikana mashahidi, watapatikana maswali. Ndivyo anavyoeleza Mwenyezi Mungu, sio kwamba tu watakuwa pamoja kwa nao peponi. Ukweli ni kwamba Abu Bakar Siddiq aliupata usiddiq, na hii aya inasema kwa kumtii Mwenyezi Mungu na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wako watakaopata usiddiq, wako watakaopata unabii, wako watakaopata ushahidi, wako watakaopata uswali. Sasa hii kusema kwamba hawatopata kwa aya hii haimaanishi kwamba hawatopata vyeo hivi, yote ni kwa sababu tu ya itikadi kwamba hakuna mtume atakayekuja baada ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halafu alisema kwamba mtume alisema watakayofuata sunna zangu. Alitoa hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam ambapo alisema Wayahudi waligawanyika katika makundi 72 na umati wangu utagawanyika katika makundi 73. Sasa kwa hiyo akasema kama tunaitazama, kwa mfano kama tutizame hii nani hii kauli, tutizame ni wakati gani Wayahudi walipogawanyika katika makundi 72. Ni wakati walipodhirikiwa na masihi wao Isa bin Maryam. Walikuwa wameacha mafundisho ya Taurati. Isa bin Maryam alipokuja kundi lake pekee ndio likawa limekubaliwa na Mwenyezi Mungu akiwa yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Waislamu pia tunamsubiri Isa bin Maryam ambaye atakuja. Na ni Isa bin Maryam kulingana na Qur'ani tukufu sura 43:58 ni kwamba walamma dhuriba ibn Maryam mathalan idha qaumuka min yasuddun, anapotajwa mwana wa Maryam kwa namna mfano ndipo watu wako wanapigia kelele, ni kwamba ni Isa bin Maryam mfano ambaye anasubiriwa kuja, sio Isa bin Maryam yule aliyetumwa kwa wana wa Israeli ambaye tayari kazi yake ilikwisha fika. Ni kwamba itafika zama Waislamu nao watagawanyika katika makundi hayo 73, na wakati huo utakuwa ni zama za ufikaji wa Masihi aliyeahidiwa ambaye tunamsubiri. Wakati huo Waislamu watakuwa wamekwenda mbali kabisa na mafundisho ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya alishasemwa na mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema sayati zamanun la yabqa min alislam illa ismu, itafika zama Uislamu utabakia kitu isipokuwa jina lake tu, la yabqa min alquran illa rasmu, Qurani itabakia kitu isipokuwa maandishi yake tu, masajidu muamiratu wa yakhrabu min alhuda, misikiti yetu mikubwa imejaa lakini imeharibika kabisa kwa mwongozo. Pia akatoa hoja akasema kwamba watakaohitilafiana mrejeshe katika Allah. Sasa Allah utamrejesha nini? Ni Qur'ani tukufu. Kama ukaweka itikadi kwamba hakuna mtume, Allah ndani ya Qur'ani tukufu anasema mitume watapatikana, ni kwamba tayari wewe uweze ukarejesha katika Allah umeshakwenda mbali na Allah, na upotevu ni lazima upatikane. Ndio maana mtume akasema kama mtaifuata Qur'ani barabara, basi mwelewe wazi kabisa kwamba hakutakuwa na hali ya nini ya kupotea. Lakini kama mtaiacha Qur'ani, Qur'ani iseme vingine na maulamaa waseme vingine, matokeo yake ni kwamba hapo itakuwa ni kwamba watu wanakwenda mbali. Sheikh wetu alipotoa hoja zake yeye alitumia hadithi, ingawa katika kauli yake alisema kwamba tafsiri kwanza ni Qur'ani na jitafsiri yenyewe, baada hapo mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu masahaba, alafu matabi, mataba tabiine, alafu mlolongo unaendelea mbele. Lakini katika kuhalalisha madai yake kwamba utume unaendelea, alichukua hadithi ambapo mtume sallallahu alaihi wasallam inadaiwa kwamba alisema kwamba yeye na manabii waliopita ni sawasawa na nyumba nzuri sana ambayo ilikuwa imekamilika, kila mtu anaye ifurahia, lakini ikawa imepungua. Kwa nini? Kwa tofali moja. Na akasema mimi ndio lile tofali. Hii hadithi kama utafungua vitabu vya Mizanul I'tidal na kadhalika Tahdhibu Tahdhib, hivi ni vitabu ambavyo wanazuoni wamekaa wakazifanyia kazi hizi hadithi. Ni bwana. Kwa mfano kitabu cha Tahdhibu Tahdhib jalada la 3 ukurasa 349
inasema kuhusiana na hadithi kwamba qala Muawiya an Yahya dhaif, kwamba Muawiya alisema kwa kumnukuu Yahya kwamba Yahya alisema hii hadithi ni dhaifu. Wadhakarahu Abu Dara fi Usami Dhuafa, pia Abu Dharma akasema kwamba hii ni miongoni mwa zile hadithi dhaif. Kala Uthmanu Darmi lahu aghalitun kathira, huyu Uthman Darmi anasema kwamba ndani yake mna riwaya nyingi sana zenye makosa katika hadithi hii. Kala Nasai dhaif, Nasai pia akasema kwamba hii ni dhaif. Wa fi mawdhihi akhar walaysa bilquwa, ni kwamba si hadithi ambayo yenye nguvu. Sasa hadithi ya namna hii ikachukuliwa ndio kuleta ushahidi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba yeye ni khataman nabiyin, lakini hakuna mtume yote atakayekuja baada yake, na akatoa kwamba mimi na mitume iliyopita kwamba. Halafu pia katika kitabu hicho cha Tahdhibu Tahdhib jalada la 12 ukurasa 131 na kitabu cha Mizanul I'tidal jalada la 3 ukurasa 365 anasema hii hadithi kwa upande mwingine, watu wengine waliosema kuwa ni dhaifu ni Abdullah bin Maur Dinar maula wa Umar na Abu Salih al-Khawzi. Abu Salih al-Khawzi katika wanazuoni hawa waliopita waliobobea ambao walifanya kazi kubwa sana ya kuzitafiti hizi hadithi, akasema hii hadithi pia ni dhaifu. Haya, Ukail amesema hii riwaya Abdullah bin Dinari na Mashaka Tahdhibu Tahdhib darasa ndio kama nilivyo jalada la 5 ukurasa wa 202 na Abu Salih al-Khawzi Ibn Muin akimnukuu Ibn Muin pia anasema kwamba hii ni hadithi dhaifu. Sasa hii ndio hadithi dhaifu ambayo inachukuliwa kusema kwamba mtume alisema hivi, wakati mtume alishaweka tahadhari, hadithi yoyote mkiona inapingana na Qur'ani tukufu msikubali. Hii moja kwa moja ilitakiwa tuikatae kwa sababu inapingana na Qur'ani tukufu. Qur'ani sura Al-A'raf aya 36 inaeleza wazi kabisa kwamba imma ya'tiyannakum rusulun minkum yakusuna alaykum ayati, bila shaka watakufikieni mitume kutoka miongoni mwenu watoelezeni aya zangu. Sasa Qur'ani sura Al-A'raf inatueleza mitume watafika kutoka miongoni mwetu watatueleza aya za Mwenyezi Mungu. Inanukuliwa hadithi ambayo wanazuoni, baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba hii ni hadithi dhaifu. Hii ndio inachukuliwa kama ushahidi wa kuonyesha kwamba hii ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayokataza haji mtume, wakati Qur'ani inatueleza imma ya'tiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati. Aya nyingine sura Al-Imran aya 82 Mwenyezi Mungu anaeleza wazi kabisa kwamba alishika ahadi na manabii. Wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, nakumbukeni Mwenyezi Mungu aliposhika ahadi kwa manabii. Lama ataitukum min kitabin wa hikma, nikishawapeni kitabu na hikima. Thumma ja'akum rasul, kisha wafikieni mtume. Musaddiqul lima ma'akum, sadikishaji wale walio pamoja nanyi. Latu'minunna bihi, nijueni kumwamini. Wala tansuruna, unakumsaidia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alishika ahadi na manabii wote akiwemo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile sura Ahzab aya 8 inatueleza kwamba ahadi hii iliyo ngumu Mwenyezi Mungu alishika na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia. Ni kwamba kitabu na hekima kikishapatikana, hatua inayofuata ni ya mtume msadikishaji. Manabii huwa wanashika ahadi kwa Mwenyezi Mungu kwa niaba ya watu wa umati wao. Watu wa Ibrahim, watu wa Musa na nani na kadhalika, wanaambiwa kwamba kitabu na hekima kinapokuja, hatua inayofuata ni ya mtume msadikishaji. Qur'ani tukufu wote tunakubaliana kwamba ni kitabu chenye hekima. Qur'ani ndio inavyotueleza hivi, Yasin wal Qur'an al Hakim, Yasin na Qur'ani yenye hekima. Sasa Qur'ani ni kitabu chenye hekima, ukisema kwamba hakutopatikana mtume msadikishaji baada ya kitabu hichi kuja, moja kwa moja ni kwamba unamlazimisha Mwenyezi Mungu avunje ahadi yake. Sasa ukichukua hadithi dhaifu ndio kaweka msingi kwamba mtume amesema haji mtume yoyote baada yake kwa sababu yeye ni khatama nabiin, pia pointi inakuja hapo hapo, mtume huyo alituambia kuna nabii atakayekuja. Ni nani?
Isa bin Maryam, Waislamu wote wamsubiri Isa bin Maryam. Kama kweli khataman nabiyin maana yake ni mwisho haji mtume, hata Isa bin Maryam hawezi kuja, kwa sababu yeye atakapokuja wakati akiwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na historia itatueleza kwamba baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja Isa bin Maryam akaongoza Waislamu. Sasa hapo khataman nabiyin haitoleta maana ya mwisho. Kwa hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutueleza kwamba Isa bin Maryam atakuja na atakuwa ni mtume, moja kwa moja inathibitisha kwamba hii hadithi haiwezi kuwa kauli kweli ya mtume sallallahu alaihi wasallam kusema kwamba hakuna mtume yote atakayekuja. Kwa sababu Isa bin Maryam ni mtume ambaye tunamsubiri kwamba atakuja. Ila hadithi hii unaweza ukaifahamu ukaielewa kwa maana nyingine ambayo tunaweza tu kidogo ikapita akili ikakubali, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anaeleza habari za manabii walioleta sheria, walioleta vitabu. Kwa sababu wako maana wanabii aina mbili. Qur'an tukufu unasema walakad ataina Musa alkitaba wa kafaina mimbadi birrusul, tulimpa Musa kitabu na tukafuatisha mitume baada yake. Kwa hiyo wako mitume ambao wanapewa vitabu wanaleta sheria, na wako mitume ambao wao ni wafuasi wa sheria. Kwa mfano Musa alileta kitabu cha Taurati, sheria ya Taurati. Mitume waliokuja baada yake na mwingine aliyekuwepo katika zama zake Nabii Harun. Harun pia alikuwa pia ni mtume, hakuwa na kitabu, hakuwa na sheria yote. Alikuwa akifuata sheria ile ile ya Nabii Musa. Na mitume waliokuja baada ya Musa, wakina nani hao, Zakaria, wakina Yahya, wakina nani, manabii wengi tu ambao walikuja, kina Suleiman walikuja ndani ya nani. Hao walikuwa ni mitume ambao walikuwa wakitumia sheria ile ile ya Nabii Musa. Kwa hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam hapa alikuwa anaeleza mitume walioleta sheria. Mwenyezi Mungu alileta sheria mbalimbali. Ni bwana Musa akamletea hii, sijui kama kina Lutu, kina nani, wengine hawakutajwa sababu Mwenyezi Mungu amesema wengine tumekutajia, wengine tuje kutajia. Hawa walipewa pia mbalimbali kutokana na watu wa sehemu mbalimbali. Alipofika mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye akapewa sheria iliyokamilika, na hii ndio inafafanuliwa na ile aya inayosema al-yauma akmaltu lakum dinakum, leo ndio nimekukamilishieni dini yenu. Kwa hiyo dini ilikuwa imekamilika wakati wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati ule, kutokana na sheria ile ambayo aliyoipata. Kwa hiyo leo nimekukamilishieni dini yenu, dini imekamilika wakati ule. Kwa mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anasema mimi mfano wangu na manabii waliopita, basi alikuwa anamaanisha wale manabii walioleta sheria, wale manabii walioleta dini, sio wale manabii ambao walikuwa ni wafuasi wa sheria. Hao ni mitume ambao wataendelea kupatikana mpaka siku ya kiyama, kwamba mitume ambao wakuja kufundisha dini ile ile ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio hawa wanaosema imma yatiyannakum rusulun minkum, bila shaka tafikia ni mitume kutoka miongoni mwenu. Sasa hawa mitume hawaji kuleta dini mpya, kazi yao itakuja ni kwa kufanya nini? Inaelezwa ya kusuna alaikum ayati, watawaelezeni aya zangu. Hawa mitume atakuwa kazi yao ni kueleza aya za Mwenyezi Mungu, kuimarisha takwa na matendo mazuri miongoni mwa Waislamu ambao watakuwa wameviacha. Leo hali wa Uislamu unatoa ushuhuda kwamba wameacha matendo mazuri, wameacha ucha Mungu. Wengi sana Waislamu wabaki Waislamu jina tu, kila maasi yanatenda. Mwezi wa Ramadhani utakuta maasi yanapungua, mabaya yanakosa watu, inaonekana Waislamu wengi wanakunywa pombe. Kwa hiyo famani takawa asla, basi atakayemcha Mwenyezi Mungu na kufanya vitendo vizuri. Inaonyesha wazi kabisa kwamba hao mitume watakayokuja watakuja kuimarisha matendo mazuri na ucha Mungu. Kwa mitume namna hii wataendelea kupatikana mpaka siku ya kiyama, na ndio hii ambayo nilisema. Kwa hiyo kama hadithi utaichukulia kwa maana hiyo, basi mradi wake ni kwamba hapa mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akieleza wale manabii ambao walijenga jengo la dini. Maana wako manabii wajengaji wa jengo la dini kama Musa, kama mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaita sheria mpya, fanya hivi, acha hicho. Na wako manabii ambao si wajenzi, wao kazi yao ni kusafisha pale panapochafuka, wanapasafisha. Kazi yao kwamba jamani, nyinyi Waislamu au nyinyi Wayahudi, mbona mnakwenda kinyume? Taurati imesema hivi, Qur'ani imesema hivi na kadhalika, tunarudi. Manabii wa namna hii
wataendelea kupatikana na hao watatokana na wafuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ile inaeleza kwamba bila shaka tafika mitume kutoka miongoni mwenu tuliye nazo. Vile vile sura Al-Imran aya 82 inatueleza kwamba Mungu alishika ahadi akishaleta kitabu na hekima lazima ataleta mtume msadikishaji. Sasa mtume msadikishaji kama Qur'ani ni kitabu chenye hekima, ukisema hakuna mtume yote atakayekuja msadikisha Qur'ani tukufu tu, yeah, kurudisha watu katika sidiq, ukweli wa Qur'ani tukufu, basi hapo kwanza utakuwa umelazimisha kuvunja ahadi ambayo Mwenyezi Mungu ameweka. Kwa hiyo khatama an-nabii haiwezi kuleta maana ya mwisho wakati kuna aya zingine zinasema kwamba mitume watakuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia Mwenyezi Mungu ametoa fatwa ya watu ambao wana itikadi za kusema kwamba hakuna mtume atakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani tukufu inatueleza mfano wa watu wa Nabii Yusuf sura Al-Mu'min aya 35 anasema kwamba walakad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinat, hapo kabla alikufikieni Yusuf kwa ishara zilizo wazi. Fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum, lakini mkadumu kuwa na shaka juu ya yale alikujieni naye. Hatta idha halaka, mpaka alipofariki Yusuf, kultum, kasema lan yabath Allahu min ba'dihi rasula, Mwenyezi Mungu hataleta tena mtume baada ya Yusuf. Watu wa Yusuf wanasema Mwenyezi Mungu hataleta tena mtume baada ya Yusuf. Mwenyezi Mungu sasa anatueleza watu wenye itikadi kama hizi ni watu namna gani. Anasema kadhalik, kama hivi, namna hivi, vivi hivi, yudhillu Allahu man huwa musrifun murtab, Mwenyezi Mungu mpoteza au thibitisha upotevu wa yule aliyepita kiasi mwenye shaka. Alladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin ataum, watu wa namna hii hujadiliana katika aya za Mwenyezi Mungu bila dalili yoyote iliyowafikia. Ni kwamba ukishashika itikadi kwamba Mwenyezi Mungu hatuleta nabii wakati nabii unabii ni neema, basi matokeo yake ni kwamba utakosa dalili katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ndio maana utakuta kwamba wale wote ambao wanaishikilia itikadi kwamba hakuna nabii, utakuta Qur'ani huwa wanaikwepa kwa sababu aya ni moja tu ameshikilia khataman nabiyin. Sasa matokeo yake ukimbilia kwenye hadithi, hata hadithi dhaifu, mtu anaona bora ishike hiyo, maana mfamaji ushikilie chochote akaona kitamuokoa. Hadithi ambayo baadhi ya wanazuoni wameitilia mashaka na kuisema kwamba hii ina udhaifu, hiyo ikashikiliwa kuwa ndio nani kigezo cha kuweza kupinga kauli za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaeleza sifa za watu wenye itikadi kama za wale wa Nabii Yusuf wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu ataleta tena mtume. Anasema kadhalika, kama hivi, yudhillu Allahu man huwa musrifun murtab. Imeanza na ka ambayo ni harfu tashbih, kuonyesha kwamba hapa ielezei watu wa Yusuf tu, bali inaelezea watu wote ambao watakayokuwa na itikadi kama hizi. Yudhillu Allahu man huwa musrifun murtab, yudhillu hiya ni fi'l mudhari, na fi'l mudhari ndani yake inajumuisha hal na mustakbal, kitendo cha wakati wa sasa na wakati ujao. Kama ingekuwa hapa inaashiria watu wa Nabii Yusuf tu, Mwenyezi Mungu asingesema kadhalika yudhillu Allah, angesema kadhalika dhalla Allahu man huwa musrifun murtab. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyothibitisha upotevu wale waliopita kiasi au waliopoteza wale. Hapo tungejua na wahusu watu wa Yusuf. Lakini hapa yudhillu inaonyesha kwamba hii ni onyo kwetu sisi tusije tukafanya makosa kama waliofanya watu wa Yusuf. Na matokeo yake kama tutafanya makosa namna hiyo, matokeo yake ni kwamba basi tutakuwa na sisi upotevu wetu umethibitika kwa mba sisi tumefuata itikadi ambazo ni kinyume kabisa na ukweli. Sasa ile aya khataman nabiyin haina ushahidi wowote kabisa kwamba ile khatam manake ni muhuri, kwa sababu neno khatam ni neno la Kiarabu na Mwenyezi Mungu maneno yake, Mwenyezi Mungu anazo istilahi zake. Kwenye kamusi unaweza ukakuta maana nyingi ya neno, lakini ukitizama kama utachunguza Qur'ani tukufu katika mfumo wake wa kikamusi, utakuta kwamba Mwenyezi Mungu huwa anatumia maana fulani zake ambazo zimo ndani ya Qur'ani. Ndani ya Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu neno hatama hakulitumia kwa maana ya mwisho, amelitumia kwa maana ya muhuri. Istilahi ya Mwenyezi Mungu katika matumizi yake kwa neno hatam
ametumia neno akhir, wal awal wal akhir wa dhahir wal batin, yeye ni wa mwanzo na wa mwisho na wa dhahir na wa sir. Kwa kile ni hatama Allah wala kulubihim, katika sura Bakara Mwenyezi Mungu ametumia neno hatam kwa maana ya muhuri, na hatama ndio neno la asili la Kiarabu limekaa katika sura ya Madh. Kwa hiyo utakuta kwamba ushahidi ndio huu kwamba Qur'ani zina aya chungu mbovu zinazothibitisha kwamba mitume wataendelea kupatikana kama hivyo nimezielezesha. Sasa haiwezekani tena kusema kwamba hakuna mtume atakayekuja kwa sababu mtume alisema ni sawa sawa na tofali la jengo, basi mitume wote hakuna atakayekuja. Bara hii ni hadithi dhaifu. Shukran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم، الذي بلغ رسالة ربه وأدى أمانته وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها ولا يزيغ عنها بعده إلا هالك. أما بعد، katika mada hii ya kutokuendelea utume na kuendelea, ambayo pia jana tulikuwa na majadiliano madogo kama alivyosema Sheikh, kwa hakika yeye alizungumza akatoa hoja zake na mimi nikazitoa hoja. Sasa leo amejaribu kuzikrash baadhi ya hoja ambazo nilikuwa nimezitoa jana na kuelezea hoja zingine zaidi ambazo naziona kwamba ni hoja za kuthibitisha kuwepo au kuendelea kwa utume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika hoja zote alizozitoa na aya zote ambazo amekuja nazo, hakuna hata moja ambayo inathibitisha kuwepo kwa utume au kuendelea baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bali shekhe tu, kutokana na kule kushindwa kufafanua kwamba aya hii inazungumzia kitu gani na hii, yeye anachanganya aya ambazo zinazungumzia kipindi cha Banu Israila anazichanganya katika kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu ndani ya Qur'ani inazungumzia vitu vitatu muhimu. Inazungumzia historia, qasas, visa vya mitume waliopita. Alafu ndani ya Qur'ani inazungumzia vile vile habari za tauhid na habari za ahkam, habari za hukum. Sasa kutokuchanganua hali hii ndio kinakomfanya shekhi achanganye aya ambazo zinazungumzia watu waliopita akazichanganya na aya ambazo za umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jana aya ya kwanza ambayo aliitoa ilikuwa katika surati Safati, ambayo leo pia ameirudia, ambayo inasema katika aya ya 71 72 surati Safati, inasema aya hiyo kwamba ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين ولقد أرسلنا فيهم منذرين. Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika wamepotea kabla yao watu wengi wa mwanzo, na kwa hakika Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika tumetuma au nimetuma kwa watu hao mundhirina, mitume wenye kuonya. Sasa aya hii aliitumia kama dalili ya kwamba sababu ambazo zinasababisha mitume watumwe kwa wanadamu ni watu kupotoka, watu kuacha itikadi sahihi na kuingia katika itikadi si sahihi, basi panakuwa pana haja ya Mwenyezi Mungu kuleta mitume ili waje kuwasahihisha itikadi zao zile ambazo si sahihi. Mimi nilitoa hoja nikasema ni kweli kwamba hii ndio sababu pekee ambayo inasababisha Mwenyezi Mungu atume mitume baada ya mtume mwingine kuja. Mtume mwingine alipokuja, kwa mfano kipindi cha nabii Nuh, baada ya karne kama 10 zilizopita za uongofu wa watu wa Adam, ulitokea upotevu kweli, na upotevu ule ulisababisha Mwenyezi Mungu amtume Nuh. Upotevu wenyewe ulikuwa umeanza wa kuabudu masanamu. Mtume akatumwa mtume Nuh ili kuja kuwasaisha watu itikadi ile ambayo si sahihi.
Lakini katika kipindi chetu cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni vyema tukaangalia kweli hivi watu wamepotoka kiasi kwamba sasa hivi wanahitaji tena aletwe mtume kuja kuwasahihisha itikadi hiyo. Na upotevu anaozungumzia Sheikh ni upotevu aina gani? Kwa hakika upotevu ambao mimi niliuzungumzia jana ulikuwa ni upotevu wa kupoteza mwongozo kabisa. Upotee labda Qur'ani ipotee isiwepo wala isijulikane mwongozo wake ulikuwaje. Watu washindwe mahali pa kurejea, alafu upoteze mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapo watu watakuwa hawana pa kurejea, hata kama patakuwepo waongofu wanaotaka mwongozo huo, lakini kwa sababu mwongozo wenyewe haupo watakosa mahali pa kurejea, hivyo wataungana na madhalimu wenzao. Lakini ni kweli kwamba kipindi cha Mtume Muhammad upotevu huo upo kiasi kwamba panahitaji mtume wa kutumwa ili aletee wahi mpya wa kuelezea mwongozo uliokuwepo kabla. Sio kweli. Labda kama madai ya shehe yatathibitisha kwamba Qur'ani imepotoka au sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam zimepotoka, kwa hiyo hazipo tena, sasa panahitaji wahi mpya kutoka mbinguni ili aje athibitishe wahi ambao ulishopotoshwa na watu. Lakini nikasema jana kwamba Qur'ani bado ipo na Mwenyezi Mungu anasema kwamba hiki kitabu, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi tumeiteremsha Qur'an na sisi ndio tutahifadhi. Kwa hiyo Qur'an ni kitabu ambacho kinahifadhiwa ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Na hivyo hivyo, kwa sababu dhikra hapa sio Qur'ani peke yake bali ni Uislamu kwa ujumla, hivyo na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yamehifadhiwa. Sasa hayawezi kupotoka, ila watakaopotoa bado sisi tutakaoshikilia mwongozo ule tutawaona hawa watu wamepotoka, kwa hiyo tuna haja kuwarudisha katika uongofu. Hawataki basi, fa likulli wijhatin muwalliha, tutawaacha huko. Lakini tuna misingi imara ambayo tutaishikilia kiasi kwamba watu wanaotoka uongofu watakuwepo katika uongofu mpaka siku ya kiyama. Hivyo hapana tena haja ya kuwepo mtume wakati kuna maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoitoa shehe kwamba kugawanyika kwa watu makundi 73 ndio sababu ya watu kupotoka na ndio dalili za kuletwa mtume mwingine. Sio kweli, lakini nilisema kwamba mtume alishatoa njia hapa. Mtume katika hadithi aliyosema kwamba iftarakat banu israila ila 71 firqa, wamepotoka watu wa Israeli katika makundi 71, wasataftariku ummati ila 73 firqa, na kwamba umma wangu utapotoka au utagawanyika katika makundi 73. Mtume akasema kulluhum finnari, wote watakwenda motoni, illa wahida, isipokuwa kundi moja. Sasa hili kundi moja ambalo litakuwa halijaingia motoni ni kundi lipi? Ni hili ambalo litakaloletewa mtume baadaye. Tumuulize mtume mwenyewe ili atuthibitishie kwamba ni kweli kwamba ni hili ambalo litaletewa mtume na kwamba mtume atakuja alithibitisha. Bali mtume Mwenyezi Mungu si hivyo, alitoa njia nyingine tofauti na hii ambayo unaitoa Ahmadiyya. Akasema alladhina yakununa ala ma ana alayhi wa ashabi, ni wale ambao watakaokuwa katika mwendo niliokuwa nao mimi na masahaba zangu. Sasa mwendo ambao aliokuwa nao mtume na masahaba zake, ambao sisi tunaambiwa hata katika hadithi iliyopokewa na Bibi Aisha kwamba khulquhu khulqul Qur'ani, tabia yake ni Qur'ani, na vile vile tabia za masahaba ilikuwa ni mwendo wa kumfuata Mtume Muhammad ambaye pia ni Qur'ani. Ushapotoka, kama umepotoka nani, labda tunahitaji mtume mwingine na kuna haja ya kutuma mtume, lakini maadamu Qur'ani ipo na sisi tunakubaliana Qur'ani ipo, haijapotolewa hata kidogo wala nukta, na mafundisho ya mtume yako, sisi tutatakiwa turudi katika yale aliyokuwa nayo Mtume Muhammad na masahaba zake, na si kuletewa mtume kama madai yalivyo. Hadithi nyingine ambayo niliitoa jana, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika kipindi cha mwisho mwisho wake alipokuwa anaondoka, katika hadithi iliyopokewa na Irbadh ibn Sariya na ikathibitishwa na Imam Muslim, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hiyo kwamba anasema baada ya kutoa mawaidha ambayo yaliokuwa yamewatingisha nyoyo za masahaba, sasa mmoja kati ya masahaba akasema ka'annaha mawaidhatun muwaddi'a, kana kwamba haya ni mawaidha ya kuaga ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Sasa kama ni mawaidha ya kutuaga, fa ausina, tuusie. Mtume akasema usikum bi taqwallahi wasamaa wataa, na kusieni na kumcha Mwenyezi Mungu na kusikia na kutii. Wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashiyun, na hata kama kiongozi wenu kipindi hicho atakuwa ni mtumwa dhalili wa Kihabeshi, maadamu anakuamrisheni kumcha Mwenyezi Mungu na kumwogopa, basi mtiini. Fa innahu may ya'ish minkum,
kwa sababu atakayeishi miongoni mwenu umri mrefu fasayara ikhtilafan kathiran, ataona ikhtilafu nyingi kabisa. Ikhtilafu hizi ambazo zinafanya nini? Ikhtilafu ambazo zinatokea mpaka sasa hivi na kweli tunaziona. Sasa ni nini cha kufanya baada ya ikhtilafu nyingi hizo? Je, ni kuletewa kwa utume kama wanavyodai hawa Ahmadia, au ni nini ambacho kitatokea? Mtume Muhammad anatoa mwongozo, anasema fa'alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, ni juu yenu nyinyi kushikamana na mwendo wangu mimi na sunna za makhalifa wangu walioongoka, al-mahdiyina min ba'di, waliopata uongofu baada yangu. Na makhalifa sisi tunawajua ni wanne kwa mujibu ambao ulivyotajwa: Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali, ndio makhalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huu utume unapata wapi nafasi tena baada ya mwongozo huu? Utume utakuwa wapi na nafasi baada ya kuwa Mtume amesema fa'alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyina min ba'di? Tena Mtume anasema azzu 'alayha bin nawajidhi, ya umeni hayo mafundisho yangu na mafundisho ya makhalifa kwa magego. Ya umeni kwa magego, yani yashikeni kwa nguvu mafundisho hayo. Wa iyyakum wa muhdathatul umur, na tahadharini sana na mambo yenye kuzuka. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwa sababu kile chenye kuzuka ni bid'a. Mpaka mwisho wa hadithi. Hadithi nyingine nikatoa, Mtume akasema tena katika hadithi nyingine kudhibitisha kwamba kitakachotokea baadaye na nini, au ni njia ipi itumike ili watu kurudi katika mwongozo sahihi. Anasema taraktukum ma intamassaktum bihima lan tadhillu ba'di kitaballahi wa sunnati, nimekuachieni vitu ambavyo mkishikamana navyo hamtapotea kamwe baada yangu mimi, ambacho ni kitabu Allahi wa sunnati, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ambaye ni Qur'ani na sunna zangu. Sasa uko wapi tena nafasi ya utume hapa baada ya kuwa sisi tumeshikamana? Kwa hiyo aya ya kwamba eti watu wamepotoka sasa wanahitaji mtume, si kweli, ni madai ambayo yanadaiwa ambayo hayana msingi. Na madai mengine kwamba eti sasa hivi maadama Qur'ani ipo na sunna zipo na watu wanatofautiana juu ya tafsiri za Qur'ani, kwa mfano ni ipi sunna, au hao wanasema utume unaendelea kukutumia Qur'ani, wengine wanasema haipo, eti ni chanzo cha ndio upotevu wenyewe huu ambao unahitaji mtume, si kweli. Sio kweli kabisa, kwa sababu Qur'ani imetamka katika lugha ya Kiarabu ambayo lugha ina misingi madhubuti ya kufahamu. Na tumesema sisi Qur'ani mfasiri wake mkubwa kwanza ni Mwenyezi Mungu, yani al-Qur'anu bil-Qur'ani, na vile vile al-Qur'anu bis-Sunnah. Sasa hizi aya ambazo nasema kwamba eti zina tafsiri ile khatama an-nabiyina, kwamba sio khatama maana ya kuendelea, eti ya kukata unabii, sio kweli. Wala aya hata moja kati hizo anazotoa hamna ambaye inaonyesha kwamba ni kweli kwamba zile aya zinajulisha kuendelea kwa utume, bali ni aya ambazo amekuwa amezichanganya mwenyewe, aya ambazo zinazungumzia Bani Israeli anachanganya kwa upande huu, ambazo hazithibitishi utume. Lakini tunapata tafsiri sahihi ambayo imekuja kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani ya aya hiyo ya 40 ya surati al-Ahzab. Na sisi tutaangalia hapa hizi hadithi ambazo anasema eti ni dhaifu. Anasema ni hadithi moja dhaifu. Na mimi nilimwambia jana kwamba pana hadithi mutawatir, hadithi nyingi kabisa. Na huenda pia hili neno mutawatir lilimtatiza shekhe jana. Hadithi mutawatir ni hadithi ambazo zimepokelewa na makundi ya watu, kutoka kwa makundi ya watu, kutoka kwa makundi ya watu, kutoka kwa makundi ya masahaba. Kitu ambacho kinakupelekea kutokudhania kwamba labda hawa watu walikutana wakafikiana waseme uongo. Hadithi zimekuja katika njia tofauti nyingi sana. Sio njia moja hiyo ambayo unasema sijui ya nani hiyo eti ni dhaifu. Tutaisikiliza hadithi zote ambazo zimetoka hapa, zimetolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufasiri neno khatam ni nini katika Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linasi ma nuzila ilayhim. Mwenyezi Mungu anamteremshia mtume utajo ili awafasirie watu. Sasa tunataka tupate tafsiri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na neno khatam. Anasema katika tafsiri ya Ibn Kathiri, tafsiri al-Qur'an al-Azim, katika aya hiyo ya 40 ya surah al-Ahzab, وقوله ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وكقوله الله اعلم حيث يجعل رسالاته. anasema fahadhihi alaya nassun ala annahu la nabiyya ba'dahu. Hii ni aya ambayo inajulisha ni nasi, na nasi ni aya ambayo inakuwa haina maana nyingine isipokuwa waje watu wasiojua lugha labda waipotoshe, lakini nasi ni neno ambalo lina maana moja tu, wala yataaddad,
na kwa sababu mtume ameifasiri inakuwa nas. Sasa anasema nasun ala annahu la nabiyya ba'dahu, ni nasi ya kwamba hapana nabiyya baada yake, yani hapana mtume baada ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa idha kana la nabiyya ba'dahu fala rasula ba'dahu bi tariqi al-aula wal ahra, na patakapokuwa kwamba hapana utume wa unabii baada ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, basi hapana njia ya kuwepo tena urasuli baada ya mtume Muhammad katika njia ambayo ni bora, kwa sababu an-nabii wa rasul ni vio viwili tofauti, kwa sababu kila rasul ni nabii, lakini si kila nabii ni rasuli. Na sijui tafsiri ya hapa kwamba Ghulam Ahmad ni nabii na rasuli pamoja au ni nabii tu, lakini hapa anasema amekataa kile cheo cha chini kabisa, kile ambacho ni cha unabii. Sasa kama cheo cha chini kimekataliwa, ambacho cheo cha juu hakipatikani, isipokuwa cha chini kipatikane, kikakataliwa cha chini, basi cha juu ndo hakipo kabisa, hakitapatikana. Sasa anasema li anna makama risalatin akhasu min makami nubuwa, kwa sababu sehemu ya arisala ya utume wa ar-rasul ni khas, yani ni baadhi tu ya yani ya risala akhasu min makami nubuwa, yani ile an-nubuwa ni sehemu tu ya ule urasuli wenyewe, manake ar-rasul ni am alafu an-nabiyu ni khas, yani inachukua juzu, yani fungu katika ule urasul. Sasa fa inna kulla rasulin nabiyun, kwa sababu kila rasul ni nabii, wala yanaakis wala haiwi kinyume, kwamba anaweza kuwa nabii alafu baadaye kuwe tena kila nabii ni rasuli, haiwi hivyo. Wabidhalika waradatil ahadithul mutawatira, na kwa hilo zimepokewa hadithi ambazo ni mutawatir. Kama nilivyosema, hadithi mutawatir ni hadithi ambazo zimepokewa na watu zaidi ya 10, yani njia zimekuja tofauti tofauti, njia zaidi ya 10 kutoka kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe ukidhoofisha njia hiyo moja ambayo sijui kama itakuwa ni kweli kama ulivyosema, lakini kuna njia zaidi ya 10 ambazo zimekuja, sijui nayo utasema aje hizo njia, utachambua utapata kitabu gani, kwa sababu hadithi mutawatir ni hadithi ambayo al-ilmu yufidu al-ilmu dharuri al-yaqini kama ni yushahidu al-amr ala nafsihi min hadithi jama'atin, kutokana na hadithi ya jamaa min as-sahaba, katika masahaba. Qala al-imam Ahmad, Imam Ahmad anasema حدثنا أبو عامر الأزدي حدثنا زهير ابن محمد عن عبد الله ابن محمد بن عقيل عن الطفيل ابن أبي ابن كعب عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ثم نسمع مثلي في النبيين كمثل رجل بنى دارا فأحسنها وأكملها. مفانو wangu katika manabii sio mitume tena wale mitume rasul, katika unabii anapiga daraja la chini ili avunje kwamba cheo cha juu kisipatikane tena. Kamathali rajulin bana daran, ni kama mfano wa mtu aliyojenga nyumba, fa ahsanaha wa akmalaha, ile nyumba akaitengeneza vizuri na akaikamilisha vizuri kabisa. Wataraka fiha mawdhi'a labinatan, akaacha katika nyumba hiyo sehemu moja tofali moja, lam yadhaha, ambayo hakuiweka, hakuliweka tofali hilo. Faja'ala an-nasu yatufuna bil bunyan, watu wakawa wanazunguka ile jengo, waya'jabuna minhu, na wakilistaajabu kutokana na uzuri wa jengo lile. Wayakuluna, na wanasema lau tamma mawdhi'u hadhihi labina, lau sehemu ya tofali hii ingetimia, fa ana fi nabiyina mawdhi'u tilka al-labina, mtume anasema basi mimi katika unabii, so risala, mimi katika unabii ni sehemu ya lile tofali. Sasa mtume amekuja akaziba lile tofali moja ambalo lilikuwa limebakia, katika tafsiri ya neno khatamun nabiyin. Hadithi hii warawahu Tirmidhi an Bundar عن أبي عامر الأقدي به وقال حسن صحيح. حديث آخر قال الإمام أحمد حدثنا عفان حدثنا عبد الواحد ابن زياد حدثنا المختار ابن فلفل حدثنا أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الرسالة والنبوة قد انقطعت, حقيقة أجومب ورسالة نوتوم والنبوة قد انقطعت ومكتكة, fala rasula ba'di, hapana ujumbe wa rasuli baada yangu mimi, wala nabiyya, wala hakuna tena unabii baada yangu mimi. Qala, anasema fashaka dhalika ala nas, hilo watu wakawa na mashaka nalo. Qala, akasema mpokeaji, qala akasema mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walakin almubashirat, isipokuwa patakuwepo na almubashirat. Qalu, wakasema ya rasulullah,
وما المبشرات نيني معنى المبشرات قال mtume anasema رؤيا الرجل المسلم ni ndoto ya muislamu muislamu anaweza kuota ndoto ambayo ni nzuri ikawa inabashiria jambo lakini si unabii وهي جزء من اجزاء النبوة anasema hizo ndoto ni mmoja kati ya mafungu ya unabii kwa sababu tunaelezwa kwamba mwanzo wa utume wa Muhammad صلى الله عليه وسلم ulianza kwa ndoto kwa hiyo ni juz'u min ajza'i an-nubuwa lakini sio unabii wenyewe wa hakadha rawahu at-Tirmidhi an al-Hasan ibn Muhammad az-Za'farani an Affan ibn Muslim bihi wa qala sahihun gharibun min hadith al-Mukhtar ibn Fulful hadithun akhar hadith ziko nyingi sana na mimi sasa hivi nitaanza kuchukua zile sehemu ambazo ni mawdhu ya shahid kwa sababu ni nyingi za kupindukia قال أبو داود الطيالسي حدثنا سليم ابن حيان عن سعيد ابن ميناء عن جابر ابن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثلي ومثل الأنبياء كمثل رجل بنى دارا فأكملها وأحسنها mfano wangu mimi na mfano wa mitume manabii ni kama mfano wa mtu aliyojenga nyumba akaikamilisha na akaifanya vizuri akaitengeneza vizuri illa mawdhi ya labinatin isipokuwa sehemu ya tofali moja tu fakana man dakhalaha akawa yule ambaye ameingia nyumba hiyo fanadhara ilaiha anaangalia ile sehemu na ile nyumba kala anasema ma ahsanaha ni uzuri ulioje wa nyumba hii illa mawdhi hadhihi labna isipokuwa sehemu tu ya tofali moja hii fa ana mawdhi ulabna mimi ndio sehemu ya lile tofali khutima bi al-anbiya alayhi msalam mtume Muhammad akasema nime umekamilishwa kupitia kwangu wamekamilishwa kupitia kwangu manabii wamekamilishwa yani hakuna tena nabii baada yake hadithi warawahu al-Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi min turkin an Salim kutokana na njia nyingi sio njia moja an Salim kutoka kwa Salim ibn Hayyan bihi waqala at-Tirmidhi na Tirmidhi akasema katika riwaya aliyopokea sahihun gharibun min hadha al-wajhi na usije ukababaika hii gharib ni hadithi ambayo inaweza kuwa sahihi ni sahihi iliyopokelewa kwa njia moja alafu akisema sahihi maana yake ni sahihi vile vile sio hadithi gharibu kama ambavyo baadhi ya watu wanatafsiri kwamba ni hadithi dhaifu hadithun akhar qala al-imam ahmad hadathana abu muawiya hadathana al-a'mash an abi salih an abi sa'id al-khudri radiyallahu anhu qala qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mathali wa mathalu an-nabiyina ka mathali rajulin bana daran fa atammaha illa labina mfano wangu mimi na mfano wa manabii ni kama mfano wa mtu aliyojenga nyumba yake alafu akaitimiza isipokuwa sehemu ya tofali moja fajitu ana nikaja mimi fa atmamtu tilka labina nikawa nimetimiliza lile tofali infarada bi ikhrajihi muslim min riwayat al-a'mash bihi hadithun akhar qala al-imam ahmad hadathana yunus ibn muhammad hadathana hammad ibn zaid hadathana usman ibn ubayd ar-rasibi qala سمعت أبا الطفيل نممسكي أبا الطفيل قال كسيما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انتما نسيما لا نبوة بعد حكونا نبي بعد يانغو إلا المبشرات إسبقوا هزو مبشرات ينبوز تميونا تفسيريا كيكومبا نندوتو زمو إسلام ييوتي موي ما حسا انتما نبينغ نبي هاوبو وو نسيما نبي اوبو وو نمتما ناني مجوزي زايدي قال قيل كسيما وما المبشرات يا رسول الله قال الرؤية الحسنة أو قال الرؤية الصالحة ndoto nzuri simpakenga hadithi nyingine ni nyingi sana ndugu zangu kwa kweli haziwezi kumalizika lakini nataka nitoe hadithi nyingine ambazo zitakuwa zinathibitisha maana hii hii mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema qala az-Zuhairi akhbarani Muhammad ibn Jubair ibn Mut'am an abihi radiyallahu anhu qala sami'tu rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna li asma'un mimi na majina انا محمد انتم انا اسمي ميمي محمد وانا احمد انا ميمي احمد وانا الماحي الذي يمحو الله بي الكفر انا ميمي ماحي امباي منزيم ما معناه اني موندوشاجي الذي يمحو الله بي الكفر امباي منزيم انا اوندوشا الكفري كوبيتيه كوانغو وانا الحاشر انا ميمي حاشر الذي يحشر الناس على قدمي امباي watu watafufuliwa katika kadami zangu katika miguu yangu wa ana al-aqib mtume anasema na mimi ni aqib alladhi laysa ba'dahu nabiyyun ambayo hapana baada yake huyo aqib akipatikana maana yake hapana baada yake nabii mtume ni aqib wa mwisho huu nabii unapatikana wapi tena baada ya hadithi nyingi hizi za mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akhrajahu fi sahihaini hadithi imetolewa
na maimamu wawili Bukhari na Muslim katika sahihi mbili. Sasa hizi zote ni hadithi ambazo zinathibitisha kutokuwepo utume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika tafsiri. Sangapi? Zinajulisha kwamba hapana unabii baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi mutawatir zenye njia nyingi ambazo hazihesabiki. Sasa wewe unakuja unasema hadithi moja hiyo sijui ni dhaifu, sijui umepata wapi kwamba udhaifu wa hadithi hizi zote hizi. Kwa kweli hii ndio tafsiri sahihi ya neno khatamu nabiyin makana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyina wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Hii ndio tafsiri sahihi ya neno khatam, ni maana ya mwisho na si maana ya pete, si maana ya muhuri kama ulivyosema. Kweli neno lina maana zaidi ya moja, lakini kama tulivyosema maneno haya yanahitaji tafsiri ambayo tafsiri yenyewe inatakiwa itoke kwa Mtume Muhammad na si kwenye vichwa vya watu au kwenye akili tu. Sasa Mtume Muhammad ndio katoa tafsiri hii. Sasa Ibn Kathir baada ya kumaliza hapa amesema katika maelezo yake kwamba anasema famir rahmatillahi ta'ala bil ibad irsal Muhammadin, katika huruma za Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni kule kumtuma Muhammad salawatullahi wa salamu alayhi ilayhim kwao. Thumma min tashrifihi lahu, kule kumtukuza mtume Muhammad khatamul anbiya, kuwa kwake yeye ni mwisho wa mitume anbiya wal mursalin bihi. Wa ikmalu ad-din al-hanif lahu, na kule kukamilisha dini ambayo ni hanifa kwa kupitia mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakad akhbara ta'ala fi kitabihi, Mwenyezi Mungu katika kitabu chake ametoa habari. Wa rasuluhu fi sunnati almutawatir anhu, na mtume wake katika sunna ambazo zimekuja ni mutawatir, zimefuatana nyingi. Annahu, kwamba la nabiyya ba'dahu, hakuna utume baada yake. Liya'lamu, ili waweze kujua. Anna kulla man idda'a, kwamba kila atakayedai hadha almaqam, cheo hichi, ba'dahu, baada ya mtume, fahuwa kadhabun afaq, ni muongo sana na ni mzushi sana. Dajjalun, tena ni dajjali, dhalun mudhillun, ni mwenye kupotea na mwenye kupotosha. Walau takharaka wa sha'badha, na lau angekuja na miujiza na mambo ya sha'badha ya mazingaumbwe, hatuwezi kukumkubali tena baada ya uthibitisho mkubwa huu wa Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa atabi anwa'i si'r, hata akaja na vitu vya uchawi, wa talasim, na matalasimu katika kuwadanganya watu, lakini hatuwezi kumkubali. Fakulluha muhalun wa dhalalun, hizo zote ni kitu ambacho kisichowezekana na ni upotevu inda ulil albab, kwa watu wenye akili timamu. Kama ajra Allahu subhanahu wa ta'ala ala yadi al-aswad al-ansi bil Yaman, kama ilivyopita kwa huyu kijana huyu al-aswad al-ansi bil Yaman, huyu naye alidai utume, lakini kwa sababu masahaba walijua hakuna utume walimpiga vita wakapigana naye. Na mwingine Musailamatul Kadhab bil Yamama, Musailamatul Kadhab bil vile alidai utume, lakini kwa sababu masahaba wote walikuwa naelewa kwamba tafsiri ya khatamun nabiyyin ni kwamba hapana utume baada yake, walipigana naye moja kwa moja na hawakumpa nafasi hiyo. Abu Bakari aliandaa majeshi mengi kabisa, akapigana na watu wale kwa nguvu zote. Unaona hiyo? Min al-ahwal al-fasida wal aqwal al-barida. Anasema alima kullu dhi lubbun, atafahamu kila mwenye akili timamu, wa fahima wa hija, annahuma kadhibani dhalani, walifahamu kwamba wale ni waongo wawili waliopotea. La'anahumullahu, Mwenyezi Mungu awalaani. Ndugu zangu, hayo ni baadhi tu ya hadithi ambazo zimezitoa, sikumaliza zote. Hadithi ni nyingi sana, isipokuwa zote zinajulisha kutokuwepo utume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakiwepo hadithi zote hizi zikithibitisha hizo, sasa tafsiri ya surati An-Nisa ni nini? Tafsiri yao wanadai kwamba wa mayyitu illaha wa rasul fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim, kwamba kila atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume, kwa sababu maana hapa ni shartia, yeyote yule atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume, fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, hawa ni pamoja na wale ambao Mwenyezi Mungu aliowaneemesha miongoni mwa mitume na wasiddiqina, na watu wema, watu masadiki, wasalihina, washuhada. Sasa tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kama nilivyotoa sababu nuzuli jana hapa, kwamba huyo sahaba ambaye alikuwa anashikia shida ya kutokuonana na mtume Muhammad tena baada ya kufa yeye au ya kuondoka mtume Muhammad kwa sababu ya kutokuwepo daraja moja katika pepo, ndio Mwenyezi Mungu akateremsha
kwamba yeye yote atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume, yeye atakuwa pamoja na hao katika daraja, katika cheo na daraja huko peponi, sio hapa, kama sababu nuzuli inavyojulisha. Sasa wewe kusema ni hapa, wewe na mtume nani anayejua? Na alafu kule kusema kwamba eti sababu nuzuli iliyokuja hapa imekuja fa anzala, haina maelezo zaidi. Hizi ndivyo zilivyo sababu nuzuli zote. Kwa mfano na kutolea aya ambayo Mwenyezi Mungu anasema yasalunaka anirruhi kulirruhi min amri rabbi wama utitu min alilma illa qalila, wanakuuliza kuhusiana na roho, sema roho ni kutokana na jambo la Mwenyezi Mungu na hamkupewa elimu isipokuwa kidogo sana. Sababu nuzuli ya aya hii ni kwamba Mayahudi mbaki dakika ngapi? Naona hiyo Mayahudi walimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na roho. Sasa maelezo yanasema Ibn Mas'ud ndio aliyopokea hadithi hii. Maelezo yanasema Mayahudi walimuuliza Mtume kuhusiana na nini, na aya hii. Alafu faraitu nikamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa amekaa kwa kadri ya saa, kwa muda kidogo. Fa alimtu annahu yuha, nikajua kwamba anatelemtiwa wahi. Naona hiyo. Alafu Ibn Mas'ud anasema fa unzilat hadhihi al-aya, ikateremshwa aya hii. Ina maana baada ya swali lile mtume kabla hajatoa majibu akawa analetewa zile alama za kuletewa wahi. Alafu Ibn Mas'ud anasema fa unzilat hadhihi al-aya, ikateremshwa aya hii. Hivi ndivyo zilizokuja sababu nuzuli zote. Sasa sababu nuzuli wao nataka ije kwa sababu zilikuwa zinakuja kwa sababu tofauti, kwa swali au tukio likatokea aya ikateremshwa, ndizo zilivyokuja katika tafsiri. Isipokuwa sijui katika upande wa Ahmadiyya, lakini kwa upande wa tafsiri za Kiislamu ndivyo zilivyokuja hizi katika tafsiri zote. Kwa hiyo mpaka hapo insha Allah ndio wangu utakuwa umekwisha. Wabillahi tawfik, wa salaamu alaykum wa rahmatullahi. Asante sana ustadhi wangu, katika hoja nyingi ametoa, lakini shekhe amezama zaidi kwenye hadithi kinyume na ile kanuni aliyoiweka mwenyewe kwamba mtafsiri wa kwanza ni Qur'ani tukufu. Nimetoa aya kadhaa za Qur'ani tukufu, tulitaraji kwamba yeye amesema hizi aya hazihusiani na watu waliopita, hazihusiani na watu wetu, bali hizi ni aya ambazo kwa ajili ya watu waliopita. Lakini watu naweka solemba kama usiwathibitishi hizi zinawahusu watu waliopita kwa vipi? Kwa sababu aya inasema bila shaka watakufikieni mitume kutoka miongoni mwenu, sura Al-Araf aya 36. Aya hii inateremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukienda aya mbili tu juu yake inaanza kwa neno kul. Kul yani habari ambayo anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sema awaambie wanadamu, enyi wanadamu. Ni wanadamu gani? Ni wanadamu, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia wanadamu waliopita kabla yake kwamba watakufikieni mitume kutoka miongoni mwenu, watuelezeni aya za. Au anawaambia wale wanadamu ambao mtume ametumwa kwao, kama alivyoambiwa sehemu nyingine, kul ya ayuhan nasu inni rasulullah ilaikum jamia, sema ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, enyi wanadamu, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyote. Kwa sura Al-Araf aya 36 inatueleza wazi kabisa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia wanadamu ambao yeye ametumwa kwao kwamba watawafikia mitume kutoka miongoni mwao, watawaeleza aya za Mwenyezi Mungu. Sasa hata uleti hadithi maelfu kwa mamia ukasema kwamba oh, hizi hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema hakuna mtume yote atakayekuja baada yangu na nini, kwani nabii anapotokea ni kwamba wengi watu wanakuwa wamepotea? Unaweza kuniletea hata hadithi zimetajwa na watu mlolongo kibao, lakini hizo mradi wake hazijaweza kuvunja Qur'an tukufu. Kama Qur'ani inasema mitume wanakuja, uwezo kaniletea hadithi ambayo inasema mitume haiji, mimi nikaikubali? Unachotakiwa ulete Qur'an kwanza kuvunja. Qur'an kwanza ivunjwe na Qur'an, ndio tutajua sehemu moja imeleweka vibaya, sehemu nyingine imeleweka. Lakini waacha Qur'ani waenda kwenye hadithi na mtume kakataza. Msikubali hadithi yoyote ambayo inakwenda kinyume na Qur'ani tukufu. Sasa hata iwe mutawatir, watu waseme sijui hizi hadithi wamesimulia kwa watu wengi na nini, lakini hiyo ni kanuni ya wanazoni ya mutawatir.
Kanuni ya mtume ni kwamba muipime hadithi kutokana na Qur'ani tukufu. Sasa huyu ndugu yangu mimi wanapenda kumpeleka katika sehemu ambapo kidogo imsaidie yeye katika kufahamu vizuri hizo kauli za mtume sallallahu alaihi wasallam kama zipo hivyo. Kama walivyoelewa wanazuoni. Tunaye mwanazuoni mmoja anaitwa Sheikh Muhyiddin Ibn Arabi. Katika kitabu cha Futuhati Makia jalada la pili ukurasa wa tatu anaeleza hizo habari za hadithi ambazo amezozieleza shekhe wetu hapa. Anasema fa inna an-nubuwata allati inqata'at biwujudi rasulillah sallallahu alayhi wasallam inma hiya an-nubuwatu at-tashri' la muqamuha fala shar'a yakunu nasikhan li shar'ihi sallallahu alayhi wasallam ولا يزيد في حكمه شرعا آخر وهذا معنى قوله صلى الله عليه وسلم إن الرسالة والنبوة قد انقطعت فلا رسول بعدي ولا نبي أي لا نبي بعدي يكون على شرع يخالف شرعي بل إذا كان يكون تحت حكم شريعتي. أنا سماجي utume uliokatika kwa kufika mtume sallallahu alaihi wasallam ni utume wa sheria, sio kila utume. Hii ndio point watu wanashindwa kuelewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hakuna nabii baada yangu, wao wanangangania tu kila utume, wakati Qur'ani inatuambia mitume watakuja. Sasa wao utasemaje hakuna mtume yote atakayekuja? Sasa watu waliozama ndani ya Qur'ani na ucha Mungu, hawa kina Hadhrat Muhyiddin Ibn Arab ndio wanatueleza kwamba utume uliokatika kwa kufika mtume sallallahu alaihi wasallam ni utume wa sheria, sio cheo cha utume. Hivyo hakutakuwa na sheria itakayovunja sheria ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakutakuwa na sheria itakayozidisha hukumu yoyote katika sheria yake hii. Hao wakina Musailima kadhab, wakina Abdullah Ains uliowataja, hao ni mitume ambao walikuja na madai ya kuvunja utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sheria ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wanataka watu watoke kwenye utume wa Muhammad wafuate wao na kumsema kwamba Muhammad sasa wakati wake umekwita. Mitume namna hiyo hataweza kupatikana. Kwa hiyo ukitolea mifano ya kina Musailima kadhab, ndicho hicho kimechokatazwa. Mbele anasemaje? Hii ndio maana ya hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hakika utume na unabii umekatika, basi hakuna mtume wala nabii baada yangu. Yani hakutakuwa na nabii atakayekuwa kinyume cha sheria yangu, bali akiwa nani nabii, akiwa atakuwa chini ya hukumu ya sheria yangu. Unaona, watu walioelewa Qur'ani na wenye ucha Mungu na madaraja ya juu ni kwamba wanatazama kwanza Qur'ani. Qur'ani inasema kuna aya nyingi tu nimezitoa hapa na zingine bado zipo nyingi tu ambazo nasema mitume watakuja. Sasa unapokuta hadithi inasema hakuna mtume, ni lazima utumie akili, usitumie akili yako kama robot imeshakuwa program na nini. Basi mtume ametajwa, utume basi hapa hakuna mtume, wakati Qur'ani inakuambia kwamba utume. Fa bi ayi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'min, hivi ni hadithi gani kinyume cha Mwenyezi Mungu na aya zake watakazoamini? Hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam ni lazima ichambuliwe kwa Qur'ani tukufu. Kama ukiona inapingana moja kwa moja na Qur'ani tukufu, ile inakataliwa. Lakini kama utaona inapingana kidhahir, ni lazima utafute maana iliyojificha, na ndivyo walivyofanya hawa kina Muhyiddin Ibn Arab. Tena katika Futuhati Makia jalada la pili ukurasa 95 anasema fanubuwatu sariyatun ila yaumil qiyamati fil khalqi wa in kanat tashri'u qad inqata'a, kwamba utume utaendelea mpaka siku ya kiyama katika viumbe, ingawa utume wa kuleta sheria umekatika. Utume uliokatika ni wa kuleta sheria, hata kuja mtume baada ya Muhammad atakayeleta sheria mpya, lakini mitume kufuata sheria ya Muhammad, wakuja kuwafundisha Waislamu sheria ya Muhammad, hao wataendelea kupatikana, na ndio anaosemwa imma yatiyannakum rusulun minkum. Haya, kuna mwanazuoni mwingine mkubwa, Sayyid Abdul Karim Jailani, katika kitabu Al-Insanul Kamil ukurasa wa 72 juzu babu 36 anasema fankatua hukmu nubuwati tashri'i ba'dahu wa kana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam khataman nabiyina li'annahu jaa bil kamal wa lam yaji ahadan bidhalik, yani hukumu ya unabii wa sheria imekatika
baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam, hivyo amekuwa khataman nabiyin kwa kuwa yeye amekuja na ukamilifu na hakuja yeyote namna hiyo. Yani ni kwamba yeye amekuja na ukamilifu, hakuna mtu aliyekuja na kitu kilichokamilika kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio mradi wake. Sio kwamba hakuna mtume atakayekuja baada yake, hao mitume watakaokuja baadaye hawatakuja kuongeza chochote, kazi yao itakuja kuwarudisha Waislamu katika njia ile. Haya, kitabu cha Al-Yawaqit wal-Jawahir jalada la pili ukurasa wa 39 tunamkuta nani? Abdul Wahhab Sha'rani. Huyu ni mwanazuoni mwingine, anasemaje? I'lam anna an-nubuwwata lam tartafi' mutlaqan ba'da Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa inna martafa'a nubuwwatu at-tashri'. Anasema utume haukufungwa kabisa, mtume ambaye hawezi kuja ni wa kuleta sheria. Yaani utume wenyewe haukuondolewa, uliondolewa ni utume wa sheria tu. Huyu ni mwingine mwanazuoni mkubwa ambaye ameielewa Qur'an na kuweza kuzichuja zi hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufuata nasaha ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa turudi katika kauli ya Bi Aisha ambaye alikuwa ni mke wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Tafsir Durrul Manthur jalada la 5 ukurasa 204, kuna mtu mmoja alikuwa na itikadi kama za mashehe wetu kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni khataman nabiyin, hakuna mtume yote atakayekuja baada yake. Huyu mke wa mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye mtume alisema chukueni nusu elimu kutoka kwake, anasema qulu khatamun nabiyin wala taqulu la nabiyya ba'dahu, semeni yeye ni khataman nabiyin na wala msiseme hakuna nabii baada yake. Huyu alikuwa ni sahaba mtume sallallahu alaihi wasallam, tena mke wa karibu wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Vivyo hivyo Mughira bin Shuba, Mughira bin Shuba naye alikuja mtu mmoja sallallahu alaihi wasallam akasema, alikuwa ni sahaba mtume, akasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam khataman nabiyina la nabiyya ba'da. Akamwambia ilikutosha uliposema ni khataman nabiyin, lakini sio kuendelea kusema hakuna nabii baada yake, kwa sababu tuliambiwa kwamba Isa bin Maryam atakuja, akija atakuwa ni wa kabla yake na wa baada yake pia. Kwa hiyo swala la Isa bin Maryam kiliweka mbele, unakuta wazi kabisa kwamba khataman nabiyin haina maana ile ambayo mashehe wetu mnaelewa. Sasa mtume sallallahu alaihi wasallam wakati amefariki mwanawe Ibrahim, alifariki miaka 5 baada ya aya khataman nabiyin kuteremka, akasema lau aash